Na mtukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa chama cha Alliance for Real Change, MOHAMED ABDUBA DIDA, alizindua manifesto yake leo katika eneo la Kamkunji hapa jijini Nairobi. Akihutubia wafuasi wake katika uwanja huo, DIDA alisema serikali yake itatizama mahitaji ya Wakenya bila mapendeleo yoyote. DIDA pia alitoa wito kwa Kenya kuishi kwa amani bila kutawaliwa na ukabila. Katika muktadha huu, DIDA aliwarai wananchi wote kuwa na moyo wa kutubu na kusameheana. Ametoa wito